What can you say about our league? Tunafurahia boli merudi. Watu turudi study bana. Tujaze study and let's enjoy what we are always doing. Mnaona hapa Kakamega Homeboys wana host Tusker, Ulinzi, wako na FC, Gor Mahia, wako na Nzoia. Wanasema Gabukungu inakuwa gani noma. Ukiingia huko utoki, ukitoka utoki na point. The area for Martinelli, it's a good first save, but Odegaard's there. Now Arsenal on a 5 points clear, but Man City hao wenyewe ndio alijishoot kwa mguu. Sasa hii tuko na the biggest party on earth. The biggest party, football party on earth. It's 6 days away. Qatar hawajakataza mtu raha. Anasema piga raha yako, fanya mambo yako raha yako, lakini jua tuko na culture yetu.